MP Joroge wa inaina mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, amezungumza mambo mengi jana na akasema kwamba Musalia Mudavadi chief minister ndio anataka ku ama ndio anaongelesha wabunge kutoka uko Western ili waweze kumimpeach na ama kumtoa kwa mamlaka naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kulingana na Joroge, anasema kwamba wakati wote Rigathi Gachagua akizungumza watu wanadhani kwamba ni naibu wa rais wa Kikuyu na sio naibu wa rais wa Kenya. Kwa hivyo watu wanasema kwamba hiyo ni jama ya Musalia Mudavadi chief minister ambayo ameipanga ili kuweza kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ametolewa kwa ofisi, na basi akitolewa kwa ofisi Musalia Mudavadi ndio atakuwa anabaki hapo na mwaka 2027. Kama vile habari zimekuwa zikienea kwamba rais William Samoei Ruto atasimama tena na Rigathi Gachagua mwaka 2027, atakuwa anasimama na chief minister Musalia Mudavadi. Lakini tutakuwa tunangojea tuone jinsi mambo yatakavyokuwa. Cha msingi, hakikisha una subscribe hapa ili usipitwe na habari zozote.